au mwenyezimu asema siru fil ardh, tukiwa tunatembea tunaenda mikoani na kadhalika. Kwa mfano mimi juzi nilitoka Dodoma, nenda kumchukua mwanangu wa kike. Sasa shida unayoipata kwenye hizi hoteli zetu, kwa mfano hata hapa leo, sawa, ukifanya tour kulikuwa na changamoto kupata chakula ambacho ni halal. Kuna mzungu mmoja alitoka Rome, alikuja hapa Tanzania ile fulani, alikuwa yeye na mwanao. Amekuja Tanzania, kila anapokuja anauliza where can I get halal hotel. Ilikuwa hakuna. No, no problem. Kwa hiyo kila akitaka kwenda kula wapi atapata halal food? Ni changamoto, lakini kiasi nchi yetu vyakula vingi almost ni halal. Sawa? Vichache na vimeainishwa. Sasa yule mzungu, kuna sehemu katika hoteli alikuwa anafika kama hapa kwetu, bahati mbaya alikuwa na mwanawe, alishindwa kwenda kwenye hoteli kama ya namna hii, kiasi kwamba anaenda kwenye swimming pool pale, baba mama mavazi waliovaa is totally not halal. Sasa yeye ataendaje na mwanawe pale? Lakini watu wakajishangaa, huyu mzungu, lakini kila anapoenda yeye anaulizia where can get this halal, where can get this halal. Sio shaka, kumbe basi halal si kwa wewe Muislamu tu. Tunaelewa? Halal ni kwa jamii nzima, na inapo practice halal, jamii ndio inakuwa na ustawi mzuri. Lakini sasa hivi tumeenda mbele na alhamdulillah, tumekuwa kipindi hicho tulikuwa tunauliza where can I get bima ya halal. Watu wamehangaika mambo ya takaful hapa, nimesikiliza mambo ambayo mwanzoni nilikuwa siyafahamu, eh, kuna ushirikiano wa masuala ya bima hayo au masuala ya uwekezaji kwa halal. Hii ni fursa sasa sisi wafanya biashara kukimbilia huko. Katika hizi biashara zetu inabidi pia tusiwe na wivu. Akina mama tuna wivu au tuna ile husda ambayo si nzuri, ambapo unamuona mwanzo kama alivyosema dada, yani mtu ukimuona tu unaweza ukamchukia kwa vile alivyovaa. Huyu kavaaje? Sasa huyo mtu humjui. Asubuhi nilikuja siku kwanza nilikuwa na mke wangu. Yaani kuna kipindi, yani mtu unaweza kumuona tu hivi alafu yule si mpendi. Sasa umpendi wewe? Usiana na nini? Humjui, hata humpendi tu. Bora. Lakini tukiwa tunasupportiana sisi kwa sisi, kwa kweli tutafika mbali. Kuna mtu mmoja shekhe alizungumza kuhusiana swala la growth. Sawa? Tunahimizwa sisi hata kisirisiri, eh? Ofti Nasra, muombe dua Ofti Maryam. Usiku dua za machozi, Mwenyezi Mungu mjalie biashara yake iende hivi. Sasa in return to every action there is equal and opposite reaction. Basi malaika wanakuombea wewe dua. Uone hiyo ni faida. Hayo ndio maisha. Uishi kwa Uislamu ndio swala la halal. Halal living na kutaka hivyo. Swala lingine, kila mara tunatakiwa katika biashara zetu tuwe wepesi sana wa kumtaka radhi mtu. Ima umeongea neno baya, hajapendezwa labda na biashara yako, unatakiwa upate utake maoni kutoka kwako. Hiyo ndio namna nzuri ya kufanya biashara zetu. Sasa nikizungumzia kidogo kwenye masuala ya vyakula, nimezungumza katika masuala mengine kwamba halali imetamalaki kila mahali, lakini mimi Muhammad nime specialize kwenye masuala ya certification, ni auditor wa masuala ya vyakula.
Mbali ya hivyo nimeenda mbali zaidi pia. Mimi mbele yenu mnaponiona ni mbunifu pia wa mashine mbalimbali. Kama nyinyi wajasiriamali mnafanya fabrication ya mashine, maybe grinder kwa mtu anayetengeneza ana saga nafaka, kwa mtu ana packaging, kwa mtu anafanya ili na hili kuhusiana na mashine. Nafikiri kama labda kuna swali, nafikiri itakuwa sina mengi zaidi. Shekhe alishasema hapa, khairul kalami maakala wajalla. Nafikiri inatosha mpaka hapa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.